Naam, ujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwa runinga ya Mwanzo, ambapo hii leo ni siku ama ni miaka 10 tangu shambulizi la Westgate jijini Nairobi lifanyike, ambapo kumekuwa na makumbusho ya shambulio hilo ambalo liliangamiza zaidi ya watu 67, na vile vile wakili Boniface Mwabukusi amekosoa serikali kwa kuwakamata waimbaji ama mwimbaji Sifa Bujune pamoja na producer wake. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe na tunaanza moja kwa moja na nikuwa wakili Boniface Mwabukusi hii leo amekutana na mwimbaji wa injili ama nyimbo za injili Sifa Bujune pamoja na producer wake Ezekiel Miliashi, ambao walikuwa wamekamatwa na kuachiwa huru na mahakama kwa tuhuma za kuimba wimbo wenye maudhui ya uchochezi. Mwabukusi amekosoa jinsi wateja wake walivyokamatwa na kunyimwa haki zote za kimsingi kama vile kukutana na jamaa zao. Na kutokana na hayo, Mwabukusi amesema kuwa ataelekea mahakamani kuwafungulia mashtaka maafisa wote wa polisi waliohusika na ukamataji wa mwimbaji Sifa Bujune. Ni jambo la kumshukuru Mungu kuona wateja wetu wametoka na wako nje kwa dhamana, lakini hii haiondoi uharamu wa kukamatwa kwao, kwamba kukamatwa kwao walinyimwa haki zote za msingi, zote zinazohitajika kupewa mhalifu au mtu anayetuhumiwa kwa uhalifu au kwa kosa lolote, kwa sababu swala la ukamataji ni swala la kisheria, swala la kuweka watu mahabusu ni swala la kisheria. Lakini watu hao wamekamatwa na siku zote walizokaa kule hawakupata access ya ushauri wa kisheria, hawakupata haki ya ndugu kuwepo wakati labda tu akitaka maelezo yao yachukuliwe, sevu mmoja ambaye alitumia haki yake ya kukataa kutoa maelezo. Na vile vile kulifanyika kitendo kile kilikuwa ni kinyume cha katiba, na tulifaili kwanza maombi ya habeas corpus mahakamani kuitaka jeshi la polisi mkoani Mbeya liwafikishe watu hao au kuwaleta mahakamani wakiwa hai au wafu, bring the body. Na badala yake waleta kwa kuwafungulia kesi. Tunadhani desturi hii imemea na kuota mizizi. Tuna kazi moja: kukata, kung'oa, kufukia na kuharibu kazi hii mbovu ya uharamia na uvunjwaji wa katiba ambao sasa imeanza kubobea katika nchi hii, kwamba watu wanakamatwa kinyume cha sheria, wanazuiwa kinyume cha sheria, lakini watu wakipeleka habeas corpus ghafla kesi na funguliwa. Watu wote waliona tuhuma walizotoa nazo jeshi la polisi. Kwa zilikuwa tuhuma za kichekesho. That is just opinion of facts. Na ni kazi ya sanaa. Wala sidhani askari ni askari tu. Kwa nini ujishuku ni askari wewe, asiwe wa Uganda, Gabon, Botswana? Kwa sababu hakuna askari aliyetajwa wala wapi, lakini nadhani kuna changamoto kubwa ya uwajibikaji katika jeshi letu la polisi, ambayo namna pekee ya sisi wananchi kuhakikisha kwamba haki zinapatikana ni kuvindicate the law, na namna ya kuitimiliza sheria ni kwenda mahakamani. Wateja wetu wametuelekeza na tunakwenda kufungua kesi ya madai, na kesi hii tutaifungua dhidi ya wale waliohusika kuwachukua na kuwahifadhi kinyume cha sheria. Nimeimba ule wimbo, sijuti kwa chochote ambacho nimekiimba mle, sijuti kwamba nimesema Ngorongoro watu wanahamishwa kwa nguvu, kwamba kijana mdogo ameng'olewa meno na maaskari, sijuti kusema kwamba mtoto mbarikiwa ameuawa, na baada ya mtoto kuuawa babake amepewa kesi na ushahidi uliotolewa kwenye kesi au ndani na kesi. Na viongozi wote hapo kimya. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani, kwa sababu tungekuwa watu tukiongea jamani kuna mwenzetu ameuawa, singechukulia kwamba ameuawa yani labda ni kama ni kuku. Wewe unaongea mtoto ameuawa, ni mtoto wako, wewe umezaa. Na mimi nikizaa atauawa kwa sababu aliyekufa yeye alikuwa sio mtu. Nikizaa na mimi wataua. Kwa hiyo naona heri, najiona mwenye heri sana kwamba nitafute kutengeneza mazingira ya wewe ukizaa wasiue, hata kama mimi sitakuepo. Lakini bado ulikuja kusema kwamba kalikuepo kabinti kenyewe kalisema kwamba yani kalijitoa tu kwamba sadaka mwili wake ni wa Bwana, pamoja na hayo kaja kakauawa, ila
kalitetea, kalikuwa anatetea mambo ya hivi, hapo alikuwa hataki watu waumizwe pamoja na kwamba akakuzaa. Lakini watoto hawajauawa kama mtoto ambarikiwa. Mimi hiyo nitajiona ni mtu mwenye heri sana, nisiwe na mengi. Naomba ni haya, tusonge mbele. Na nikiwa leo ni miaka 10 tangu wapiganaji wa Al-Shabaab kuvamia jengo la kibiashara la Westgate jijini Nairobi na kuwaua zaidi ya watu 67 na vile wengine 200 kujeruhiwa vibaya. Na mashambulio hayo ya kigaidi bado kwa sasa inaonekana kuwa ni tishio katika taifa la Kenya. Hebu tupate mengi zaidi. This is the hard part. Thinking of my parents losing me in this situation, and then at some point there were like explosions within the bank. I don't know if it was, you know, these two small grenades, what are they called? Grenades or what? It would boom, and then you see to sand, to dust falling from the ceiling. So I thought the building would collapse. And I was like, my parents might never find my body. Miaka 10 baadaye, Loi Awat bado anakumbuka maombi ya kukata tamaa ya watu waliokuwa karibu naye alipojipata katikati ya mojawapo ya mashambulizi mabaya zaidi katika ardhi ya Kenya. Loi na wenzake walikuwa wamefungiwa kwa siku 4 ndani ya jumba la maduka ya jumla ya Westgate. There was a shooter right outside the bank. The glass doors, I did not turn my head to look, but I could hear pop, ping, pop, ping. You could hear the shells falling. And that tells me if you hear the shell, that shooter is right there, because... So I imagine that there was a shooter right outside that bank. Loi alikuwa ndani ya benki iliyo ndani ya jumba hilo jijini Nairobi, ambapo alikuwa ameenda kutoa pesa atakazotumia kwa mashindano ya raga ya alasiri ambayo alikuwa akienda kutazama na binamu yake wawili. No, actually I thought, first thought was a bank robbery, because I said, what would gunshots be doing in this type of a place? They are coming to Barclays Bank. I'm like, why am I in the bank? And this is a robbery. That was my first thought. So we just stayed down there, and the shots kind of continued and continued. I started to panic at some point, because I said, I am in the bank, this is a robbery, I need to remember what to do, hand over everything, trying to remember what I should do when the bank robbers finally come to the bank. Anasema kuzungumzia matukio ya kiwewe yaliyotokea Septemba 21 mwaka wa 2013 kumemsaidia kupona. Awat, ambaye alikuwa na umri wa miaka 23 tu wakati huo, anakumbuka kusikia milio ya risasi hewani ikamwacha akiwa ameganda kwa hofu sakafuni. I just talked about it immediately. Like when I reunited with my family, I started telling the story, and I told the story, and I've not stopped telling the story up to now as I'm able to tell you. So for me, being able to talk, anybody that calls, oh my gosh, Loi was in Westgate, they call me, I just tell the story, and I tell the story. So I was never, even like one of my, my employer was telling me, you need to go for therapy, we can pay for therapy. I'm like, you know what? I didn't feel like I needed it. It did affect me in many ways. I think when the event happened, I stayed in front of the TV for like a whole week watching the news. Loi Awat ni miongoni mwa watu wengine walionusurika katika shambulizi lililoangamiza maisha ya watu 67 na zaidi ya watu 200 kujeruhiwa. Watu wenye silaha walivamia jengo hilo la Westgate wakipiga risasi mfululizo na kurusha maguruneti. Hii leo, serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani umefanya makumbusho ya tukio hilo na kuhakikishia taifa kuwa mikakati yote ya usalama umewekwa. We are now going forward is that the only way is technology. The most important way to have any site secured is technology. It's not even as expensive as it used to be, but the amount of security and amount of safety it gives you it's really, really critical that in all important installation there is very good technology use. In addition, because human intervention will also always have to be there, intelligence is the next area which has to be critically looked at, that how do we gather intelligence and share it with the right authorities to make sure that nothing, like this will ever happen again. Kuna training ya search, kujua mtu akiingia katika sehemu kama hili anaangaliwa vipi. Kuna training ya kutoa silaha kwa mtu. For example, mtu akiwa na bunduki awe na kisu awe na nini, unamnyang'anya vipi alafu unamweka vipi ili atue kwa utulivu
asilete uhalifu kwa raia wengine ama kwa mtu unaochunga. So security zetu na training zetu ni kadha wa kadha, zimejumuisha vitu mingi sana, na pia teknolojia iko ndani. Maana kwa sasa hivi kuna vitu kama cyber security ambao ni uhalifu unatendeka mtandaoni. Kwa hivyo watu wetu pia lazima wawe na ubabe wa kuweza kutatua ama kuzuia uhalifu wa namna hiyo. Sasa ndio maana tuko na training, ni mixture training tofauti. Serikali inasema walinzi pamoja na wale walinzi wa kibinafsi wamepewa mafunzo ya hali ya juu kukabiliana na tukio kama hilo siku za usoni. Kevin Sewe, Mwanzo TV. Haya, tukisonga mbele ni kuwa wakazi wa mtaa wa Mabatini Nyigogo wilayani Magu mkoa wa Mwanza wamelalamikia baadhi ya wafugaji kwa kutiririsha maji ya vinyesi vya mifugo kwenye makazi ya watu, hali inayotishia usalama wa afya zao pamoja na ya watoto wao. Wakizungumza kwenye mkutano wa kusikiliza kero mbalimbali za wananchi ulioitishwa na mkuu wa wilaya ya Magu Lecho Kasanda, wakazi hao wamesema mifugo imekuwa kero si tu kwa kutiririsha kinyesi, bali pia inaharibu miundombinu ikiwemo barabara na madaraja. Mfano kama jana mvua zimenyesha, hali ni ngumu. Mavi yale ya ng'ombe yanatiririka paka kwenye nyumba za watu, yanaingia paka ndani. Mbaya zaidi, mifugo hiyo imesababisha mmomonyoko ambao tulikuwa na mifereji kule inapitisha maji. Lakini sasa hivi ng'ombe zimepita, ile mifereji imevurugika, ina maana maji mvua zinaponyesha yanakuja moja kwa moja yanaingia kwenye nyumba za watu. Ule uchafu wote wa ng'ombe unaingia kwenye nyumba za watu. Na wanafunzi wanaenda shule wanakosa njia ya kupita. Mimi nazungumzia watoto. Na hawa wafungaji au wachungaji hawana vyoo. Kifupi mazingira ni magumu. Mitaro imeharibika, madaraja yameharibika, hata biko ni huwezi kuziona tena. Hizo tulizopimiwa za viwanja. Na tunashangaa hawa wafugaji, anaposema mwenzangu, wanatumia nguvu kubwa ambao kiasi kwamba tunakuwa na hofu kwamba labda dola inahusika, serikali inahusika pale katikati. Baadhi ya wafugaji katika wilaya hiyo wameiomba serikali kuangalia upya suala hilo kwa kuwa mifugo hiyo inatambulika na wanafuata taratibu zote za ufugaji zilizoamriwa na Wizara ya Mifugo. Sasa sisi wafugaji tunafukuzwa. Tunaambiwa tuondoe ng'ombe, lakini miaka na miaka tumekuta mababu zetu walikuwa wanakaa maeneo hayo. Mpaka eleni tunavika. Na michango ya maendeleo tunachangia, sio hivi tunakaa bila kuchangia. Tumejenga nani hapo shule ya Nyalikungu ilifungwa, choo tulijenga wakati yupo Segeleti. Michango mingi tunaochangia na serikali, tunaochangia kwenye serikali, hatuna ugomvi na serikali. Wao wakulima hatuna ugomvi nao. Mkuu wa wilaya ya Magu Lecho Kasanda amewataka wafugaji hao kufuata kanuni na taratibu za mipango miji na kuhakikisha mifugo hiyo inaondolewa ifikapo Septemba 22 mwaka huu. Waomba wananchi wote wenye mifugo katika mamlaka ya mji mdogo waziondoe kabisa, zitoke ili Magu iendelee kuwa kung'ara kama Magu na sio kama eneo la kufugia ng'ombe kama kijijini. Tunaiandaa Magu kwa manispaa na mamlaka ya mji wakati tunaendelea kufuga mbuzi, ng'ombe katika maeneo haya na wananchi wanaendelea kung'ania kwamba ni haki yao. Sheria haituruhusu, na mimi nawaomba kwa unyenyekevu mkubwa wananchi waweze kulitazama hili kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu, waondoe mifugo hii kwa hiari. Tarehe 22 ilikuwa ni mwisho kwa sababu walikuja kuomba hisani ya kusubiriwa mpaka tarehe 22 kwa sababu nyumba zilizokuwa wamezijenga za mifugo mvua zilianza za ghafla, nyumba nyingi zilianguka. Haya, tuingilie habari za elimu, na ni kuwa zaidi ya watahiniwa milioni 3.5 watafanya mtihani yao ya kitaifa mwaka huu, ikijumuisha tathmini ya elimu ya shule ya msingi ya Kenya, cheti cha elimu ya msingi ya Kenya KCPE na cheti cha elimu ya sekondari cha Kenya ya KCSE. Hii ndio idadi kubwa zaidi ya watahiniwa kuwahi kusajiliwa nchini Kenya. We have 3.5 million learners. Slightly less than 1 million for
KCSE, around 1.4 million for KCPE, another around 1.2 million for CAPSEA. KCSE, when we analyze this year, because this is the last one, so many who are KCPE, so many who thought that they needed this certification really came in. So we have almost an extra 200 towards 300 learners or people who will sit for this examination, because some are adults. We believe that our children are ready for the examinations that are coming. As we are all aware, this is our last KCPE. As we fully transition now at the primary school level into the CPE, the competence-based education, and therefore we would want to exceed our children under the 844 system, and that leaves us with 5 cohorts who will still be doing the KCSE, and that is where our discussion yesterday came in when we were discussing with our parliamentary group, the Education Committee, and part of the recommendation that the Presidential Working Party did is relooking at the way in which we grade our children. Haya, kufungwa kwa njia za ardhini kati ya Niger na Benin, watu wengi wamegeukia mitumbwi na boti zenye injini ili kuvuta mto Niger kwa hatari yao. Tangu mapinduzi ya tarehe 26 Julai, daraja linalounganisha mji wa Beninville pamoja na Malanville na Gaya nchini Niger limezuiwa na malori ya mizigo. Mwanahabari wetu Afya Gamba na taarifa hiyo kwa undani kutoka Niger. Mistari ya mamia ya lori inarudi nyuma kilomita nyingi karibu na mpaka wa kaskazini mwa Benin na Niger, mizigo yao ikiharibika na madereva wao haribika baada ya wiki kukwama kwenye mpaka uliofungwa. Takriban miezi miwili tangu mapinduzi yaliyomng'oa madarakani rais wa Niger, lori zilizuiliwa huko Malanville kwenye mpaka wa Benini. Ni ishara ya kushangaza zaidi ya majirani wa Niger wanakabiliwa na vikwazo vilivyowekwa na Niamey. Baada ya wanachama 15 wa Jumuiya ya Afrika Magharibi ECOWAS kupiga marufuku biashara na Niger na kutishia hatua za kijeshi kurejesha demokrasia, serikali mpya pia ilizuia kivuko cha mpaka wa daraja la Benin. Dereva wa Niger Mahamat Kabiru aliondoka katika mji mkuu wa kiuchumi wa Benin na kuelekea Niamey siku 50 zilizopita, na sasa amekwama Malanville. Sio tu kwamba mapinduzi na kufungwa kwa mpaka kumemtenga na nchi yake na familia, lakini wiki za mvua na jua zimeharibu shehena yake ya mchele. Hakuna chochote na tuko hapa. Tukiugua hapa, hakuna kitu cha kututunza. Tafadhali wafanye juhudi ya kufungua mipaka na tutapita, tafadhali. ECOWAS iliweka vikwazo vikali dhidi ya Niger baada ya wanajeshi waasi wa Somi mnamo Julai 26 kumpindua Mohamed Bazoum, rais aliyechaguliwa kidemokrasia. Mazungumzo ya kurejesha utawala wa kiraia bado hayajazaa matunda, huku mahakama ikidai kipindi cha mpito cha miaka 3 na ECOWAS ikitaka Bazoum kurejea mara moja. Ikihofia mabadiliko ya muda mrefu baada ya mapinduzi nchini Mali, Burkina Faso na Guinea, ECOWAS inasema uwezekano wa kuingilia kati nchini Niger bado ni chaguo la mwisho. Bei ya vyakula imepanda kwa takriban 21%, huku Umoja wa Mataifa ukionya kuwa watu zaidi wako katika hatari ya kukabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Mapema mwezi huu, Umoja wa Mataifa ulisema tani 7,300 za chakula cha msaada zilipelekwa Niger zilikwama kwa sababu ya kufungwa kwa mipaka. Malanville sasa inafanana na sehemu ya kuegesha magari iliyojaa malori na makontena na mabasi ambayo hapo awali yalisafirisha abiria kuvuka mpaka. Madereva hulala chini ya lori, hucheza karata na kujaribu kustahimili kungoja bila mwisho kwa azimio. Tumepakia kontena na limejaa matairi. Ni afadhali kidogo kwetu, lakini kwa wengine waliobeba mchele pamoja na unga wa muhogo wote wameloa. Niger inashiriki mipaka ya kusini na wanachama wa ECOWAS, Nigeria, Burkina Faso na Benin. Lakini pia ni njia kuu ya biashara na wanachama wengine wa karibu wa umoja huo kama vile Togo, Ghana na Ivory Coast.
Vikwazo vya ECOWAS vinasimamisha shughuli zote za kibiashara na Niger chini ya udhibiti wa jeshi. Wafanyabiashara katika jumuiya za mpaka wa kaskazini mwa Nigeria na Niger pia walisema wanahisi kuzorota kwa uchumi. Tulipokuwa hapa kwa mwezi mmoja, kulikuwa na magari mengi sana ambayo hatukuweza hata kuyahesabu, lakini tuligundua kwamba wale waliokuwa na uwezo wa kufanya hivyo waligeuka na kuvuka mipaka hadi Kara. Kwa hiyo hapa tulipo hakuna njia ya kurudi kama wengine. Kwa hivyo sasa tunaomba kwamba watafungua hapa na tutamaliza. Huku njia ya ardhini kutoka Niger hadi Benini ikiwa imefungwa, wengi wamegeukia mitumbwi isiyo rasmi na boti zinazosafirisha abiria kuvuka mto Niger ambao unawagawanya. Bei ya safari ya dakika 30 zimepanda mara 10 kwa mahitaji makubwa ya waendeshaji. Asia Gamba, Mwanzo TV. Haya, tuelekee katika taifa jirani la Somalia, na ni kuwa katika mji mkuu wa Mogadisho nchini Somalia kumekuwa na ongezeko la ujenzi kufuatia kuboreshwa kwa usalama, ujenzi ambao unasimamiwa na wanawake. Katika taarifa ni kuwa mhandisi wa ujenzi Fatuma Mohamed Ali anafanya kazi kwa bidii na kwa mara nyingi akiwasimamia wafanyikazi wengine ambao ni wa kiume ambao na vile vile amewazidi kwa umri katika kuvunja vizuizi nchini hiyo, katika nchi ambayo wanawake wengi hawapatiwi nafasi hususan katika shughuli za ujenzi na kazi za kiufundi. Mwanahabari wetu Joan Wafula na mengi zaidi. Katika mji mkuu unaostawi wa Somalia, mhandisi wa ujenzi Fatuma Mohamed Ali ana kazi yake ngumu, akiwasimamia wafanyikazi wa kiume mara 2 wa umri wake, huku akikaidi dhana potofu katika nchi hii ya Kiislamu ya kihafidhina katika pembe ya Afrika. Amelazimika kukabiliana na unyanyapaa wa kijamii, upinzani kutoka kwa familia yake na kunyanyaswa kazini, lakini anasisitiza kuwa hajawahi kutilia shaka uchaguzi wake wa kazi. Alipojiandikiza kusomea uhandisi wa ujenzi, ambapo alikuwa msichana wa pekee katika darasa lake, marafiki na familia yake hawakuelewa. Katika kitivo cha uhandisi wa ujenzi, tulikuwa wanafunzi 2 tu wa kike, mimi na Sadia. Lakini wanafunzi wote waliobaki walikuwa wanaume. Zaidi ya hayo, mwanzoni mwa uandikishaji wa chuo kikuu, tulikuwa wanawake 2 tu katika fani hii. Tulikuwa wa kwanza wa kike wa kiraia wahandisi kuhitimu chuo kikuu chetu. Nchini Somalia, ambapo wanawake ni chini ya 1/3 ya watu wanaofanya kazi, kulingana na Benki ya Dunia, wazazi wengi hawakubaliani na binti zao kufanya kazi za wanaume. Lakini mtazamo inabadilika. Fathi Mohamed Abdi, mwenye umri wa miaka 23, ambaye amekuwa mhandisi huko Mogadishu kwa miaka 3, anasema amekuwa akiungwa mkono na wazazi wake, ambao wamefurahi sana kwamba amekuwa mwanamke wa kwanza katika familia yake kufanya kazi hii. Hakuna mtu aliyewahi kujaribu. Sekta ya ujenzi inazidi kushamiri katika mji mkuu wa Somalia, ambapo hali ya usalama imeimarika kwa kiasi fulani kutokana na mashambulizo ya kijeshi yaliyoanzishwa mwaka 1 uliopita na serikali dhidi ya Waislamu wenye itikadi kali ya Shabab katikati mwa nchi. Lakini wahandisi wanawake waliohojiwa na wanahabari wanasema kuwa mara kwa mara wanakabiliwa na ubaguzi wa kijinsia kazini. Pia wanabainisha kuwa mishahara si sawa. Wanawake wanalipwa chini ya wanaume katika hali nyingi, hasa katika makampuni binafsi.
Na mtazamaji, ni haya tu tuliweza kuandalia jioni ya leo, lakini kumekuwa na mechi kadhaa nchini Tanzania ambapo Simba imeweza kuitandika klabu ya Coastal Union mabao 3-0. Mabao yote matatu ya Simba yamefungwa na Jean Baleke, raia wa DRC Congo, ambaye amefunga mabao yote matatu, yani hat-trick, na vile vile Azam imeweza kuitandika Singida Fountain Gate mabao 2-1 katika mchuano wa ligi kuu bara nchini Tanzania, na ni kumaanisha kwamba Simba sasa wana alama 9 sawia na Young Africa, na wote wanaongoza jedwali hiyo baada ya mechi 3. Na ni haya tu, mimi nafahamika kama Kevin Sewe, na kwaheri kwa sasa.